basi anajaliwa kithamini hivi ni kwa nini hakika mwanamke akipenda kweli sapigana vita vingi haimuzuru penzi yeah yeah hivi nampendea nini wakati kila kutwa nakuuliza unang'ang'ania nini zaidi subira yalitovuta wanaume wengine ni kama nguo nzuri kitry mwili na ikai tena wamanishi wasemacho ni waongwa five hours your lover ningethamini penzi la na staili bora mwanamke anahitaji matunzo yela lela ningelikuwa wangu ningekupenda ipasavyo lela lela ningelikuwa wangu ningekupenda ipasavyo changu chako chako changu minawe mina wewe tena na chototo kutakucha machangu nikuowe takuwa shuja wako takuwa liwaza takufariji mama ukinitaji mama nipigie simu yangu takuwa shuja wako mama takuliwaza mama nitakufariji mama nipigie simu yangu takuwa shuja wako mama takuliwaza mama nitakufariji mama nipigie simu yangu for your lover ningethamini penzi lako na staili bora mwanamke anahitaji matunzo lela lela ningelikuwa wangu ningekupenda ipasavyo lela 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 ningelikuwa wangu ningekupenda ipasavyo ningelikuwa wangu lela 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 ningelikuwa wangu ningekupenda ipasavyo